Hili ndilo eneo ambalo linajengwa kiwanda cha sukari cha Said Salim Baresa, eneo ambalo lipo Makurunge, Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Na kama unavyoona nyuma yangu, linaendelea shughuli za kuhakikisha kwamba ujenzi wa kiwanda hicho unakamilika ili ifikapo Juni 2022 kuhakikisha kwamba uzalishaji wa sukari unaendelea. Lakini pia pembeni yangu kushoto unakoona jengo lile ndilo jengo ambalo itakuwa inahifadhiwa sukari baada ya kutoka na kumalizika kuzalishwa kabla kwenda maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya kusambazwa na kwa ajili ya uuzaji. Na hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto ya sukari ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara, lakini pia kupunguza ile swala la kuagiza sukari nje ya nchi. Na kiwanda hiki endapo kitakamilika kitakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 1030 hadi tani 1070 kwa mwaka, ambayo ni kiasi kikubwa cha sukari ambacho kinazalishwa hapa hapa nchini ifikapo mwaka 2022. Now machinery manufacturer, he is from India. Mtengenezaji wa mashine hizi ni kutoka India. Kampuni ya Kijerumani imeanza kuzipakia kwenye meli kuja kiwandani hapa. Tumeagiza upakiaji katika meli 7 na katika siku 10 tutaanza kufunga mashine hizi. Kwa upande wa umeme, TANESCO wamekwisha kamilisha kazi ya ufungaji na wameanza kufanya majaribio ya uwashaji wa umeme huo. They have already started the testing work and they are starting the power charging. Miwa hiyo ambayo unaiona ndiyo itakayokuwa inatumika kwa ajili ya uzalishaji wa sukari ya kiwanda cha Bagamoyo Sugar cha Said Salim Baresa. Na nyuma yangu unavyoona hii ni mashine maalumu ambayo inatumika kwa ajili ya umwagiliaji wa miwa yote kwenye shamba lote la miwa, ambapo hii ni kuhakikisha kwamba miwa yote inapata maji na ili iweze kutoa zao zuri la sukari kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hapa nchini. Upendo Michael, Azam News, Pwani.